Ni kwa nini Mungu alinipea kipawa cha uponyaji? Ni kwa sababu hataki watu wafe kabla ya wakati. Kipawa cha uponyaji akiondoi kifo, lakini kinarudisha mtu katika hali yake nomo, asife kabla ya wakati. Kila mtu aliye kwa hii dunia hako na mwisho wake. Lakini ukiona magonjwa yanakuja kabla ya siku zako, yanataka ya kuondoe kabla ya wakati. Ndio Mungu akainua watu wengine kama mimi, akatupatia kipawa. Wakati gari yako imeharibika na uko na safari, unapeleka garage, inaundwa, unaendelea na safari. Bwana, hapa tunatoa diabetes, unaendelea. Tunatoa ukimwi, unaendelea. Tunatoa kansa, unaendelea. Ndio maana tumepewa hicho kipawa. Hatukupewa tuzuie kifo, kwa sababu Biblia inasema kila aliye hai ajue atakufa, si ndio? Kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 5. Kwa nini tuko hapa kama tunajua tutakufa? Kwa nini usiruhusu hiyo ukimwi ikumalize? Ukiona unatafuta uponyaji, ni kwa sababu siku yako ya kuondoka haijafika. Lakini kuna watu kwa hii dunia wanakoroga, wanatumika na shetani, wanakoroga magonjwa ili wakuondoe kabla ya wakati. Lakini Mungu alisema, ambieni watoto wangu, nitayaondoa magonjwa miongoni mwao ili niwasaidie waishi siku zao zote. Hayo ndio Biblia inasema. Kitabu ni cha Kutoka 23:25-26. Kipawa cha uponyaji sio cha kukupatia uzima wa milele. Hapana. Ni cha kukusaidia ili umalize siku zilizowekwa na Mungu. Si unajua Biblia inasema, Mwenyezi Mungu anasema, Daudi akaandika akasema, Mungu nisaidie nijue kuhesabu mwisho wa siku zangu. Zaburi 39:4, si ndio? That I can be able to count the number of my days.